Yombo Manumbu, unashtakiwa kwa kosa la kuingiza wahamiaji haramu au wakimbizi kinyume na sheria mpakani, na wewe ni askari. Usipotoa maelezo ya kutosha, utahukumiwa kifungo cha miaka 10 au faini ya shilingi milioni 20. Lusha yenyewe nikipiga hesabu ifika hata milioni 5, haijafika. Alafu mnipige faini ya milioni 20. Nitauza nini? Nikisema nitegemee kuuza figo, figo yenyewe imejaa pombe. Nyenye nifungeni tu. Ebu wakili endeleza mashtaka. Jamani, mashtaka gani? Si nimeshakubali kufungwa. Nishaambia sina hiyo milioni 20. Ebu kuwa na adabu, hapa ni mahakamani, ufuate sheria. Wewe akili umetumwa, sio bule. Unashadadia kesi kama wewe ndio uliye kuvusha. Oya, jishikilie. Oho. Wewe ni askari, sio askari. Mimi ni mfungwa. Nataka cheo chako kabla hujakamatwa. Wewe vipi? Muulizeni hakimu, kazi yangu anaijua, sikaitaja mwanzoni. Wote humu tunajua kazi yako, ila tunataka ujibu kwa mdomo wako. Wewe ulikuwa unafanya kazi gani kabla hujakamatwa? Nilikuwa mtu wa madili, askari mwenye busala. Busala gani unakula rushwa? Kwani kula rushwa sio busala? Ningeiba. Wewe unavyojifanya msamaria mwema, utadhani wewe ungezikataa zile hela. Yaani niache 300, 400, 200. Na unavyojua jua la mpakani, la huku linataka liingie huku na la huku linataka liingie huku, linakupiga wewe katikati. Unapigwa ya jua na kuwa mweusi mara mbili hapo ulipo. Wewe ungekataa. Unasemaje wewe? Shikamo wakili. Maraba, nani alikupa ruksa ya kuvusha watu? Si mimi mwenyewe. Wewe kama nani unajipa sheria ya kuvusha watu bila ruksa? Mimi kama Yombo Manumbu nimejipa ruksa ya kuvusha watu kwa sababu nilikuwa na upilu wa njaa. Sina hela, nifanyeje wakili? Mbona kama unataka kunichanganya akili? Yaani wewe hapa ulipo hauna tofauti na jambazi. Ujue ndugu wakili hautumii common sense. Ebu subiri kwanza, usiongeze neno lolote. Ebu inosibi, panda Kizimbani. Asante sana ndugu wakili. Kwanza mimi nashukuru sana mumaa kama imesema itanurisha kwetu bila tatizo. Ebu msikieni, yani wewe nashukuru Mungu, mimi nenda kuozea jela. Yani hili zinizembedayo, alafu wewe ndo livuka na hela nusu. Nikitoka utanikuta mpakani tena, kama litakuvusha mbwa wewe. Utoke wendi wapi bwana? Ebu endelea inosibi. Sasa kama nilivyo tangulia kusema, mimi naitwa inosibi kutoka Kongo. Yule bwana mimi aliniambia yeye nyeye kwanza ni mube pesa akikisha napata kibali. Akasema yeye ni usalama, kwa hiyo kuhusu kupita yeye ndo atasimamia kila kitu na nitavuka hata sumbuliwa. Nikamupa 100,000 na mimi nikapita. Kwa hiyo ulivuka kwa shilingi 100,000 ya Kitanzania, yani nchi. Yombo Manumbu, unajiteteaje kwa hili? Si umeona hapo ndugu wakili, mpaka wewe umeshangaa kuhusu yeye kuvuka kwa laki. Ndio ujue kama huyo mpumbavu ni tapeli. Kwanza hapo ndugu wakili, subiri nikwambie kitu. Ninaombi. Huyo mbwa aliniambia anaenda kufanya kazi alafu atanimalizia hela yangu akirudi. Tulielewana 200,000. Hajamaliza. Huyo mpumbavu wa Kongo wa chawi lilifika pale mpakani. Likanambia askari, mimi nina uwezo ukata mauno bila mfupa. Nikamwambia haya twende kazi. Lili nikatikia pale mpakani saa zima. Kumbe halina hela. Yaani kilimo imegoma, wenzake weupe, yeye kajikilimu mpaka amefuba. Akavuka kwa mkopo. Ndio ujue kama Wakongo wachavi. Kumbe ni kweli unavusha watu. Ndio inavyosemekana. Sasa mimi nitajuaje? Ndugu wakili, mimi kwa majina naitwa Benedicto Maduela. Ni raia wa Kenya. Ulivukaje na kuingia Tanzania? Ndugu wakili, mimi hata sikutaka kuvuka, ila nilivuka kwa sababu mimi nilikuja kwa nia ya kumvukisha mke wangu ili aende wapi. Alikuwa anaenda TZ, yani Tanzania. Kwa hiyo tulipofika pale mpakani ili tuvuke boda tupate vibali, askari akaniambiaye hauwezi kumsindikiza mkeo. Utaratibu uliopo, anaanza kuvuka kwanza mimi na mke, alafu mwanamume anadipia. Nikasema sawa, kwa kuwa mwanamke anavuka bule, basi mwanamke wangu atangulie, kesho mimi nitavuka. Sasa kufika kesho yake sikusikia hata simu ya mke wangu, ikabidi nivuke nikamtafute mke wangu, ndo mimi mkaja mkanisika. Yombo, taarifa hii unaijua? Achana nalo jinga hilo.
Yani ilo ujoni taila, mke wake ndo mke wangu. Wewe ushaona wapi boda unavuka bule? Kwa hiyo kuweza, mimi nilimvukisha bule ili nikamvukisha kizazi. Na sasa hivi nimemvusha kizazi, yupo kwangu anavukisha mimba, anavukisha watoto. Unasemaje wewe? Nasemaje? Humu ndani wote wazima. Apigani vigelegele, bibi aluzi kapendeza japendeza. Ebu nyamaza wewe hakimu. Tunasubiri hukumu yako. Huyu atupotezea muda tu. Mpige hukumu yake aende huko jela katulie. Alafu wewe ndugu wakili usijue kujua mimi ni shati wanifokea fokea hapo na kuangalia, nitaomba dakika mbili nikutoe nje nikunyoshe niende jela na kwa mambo mawili nimempiga wakili na kuvukisha watu mahalamula, mahalamila sijui mahalamila. Yombo Manumbu, kutokana na ushahidi ulotoka, hakuna kujitetea tena na utafungwa jela miaka 10 bila faidi yoyote. Sawa, nimekubali, nijua tu mtanifunga. Huko jela kuna mtu gani naye mjua? Wapo, kwani manyampala hawajui? Wewe unawajua? Wewe mbwa nini? Yaani mimi nikamzoea nyampala. Kwa hiyo kuweza aninyampalishe, aniharibu wanaume wangu. Kwenda bwana, kwa hiyo kuweza.